Lord, if I am anointed of the Holy Spirit, am I broken? If you're not broken, it is time to get to your knees. At the end of this whole prayer, to get onto your knees and ask the Lord, uende katika magoti na muulize Bwana, I want to be anointed of the Holy Spirit. Nataka nipakwe na Roho Mtakatifu. Actually, I have not been. If you're not broken, hakika mimi sijepakwa na Roho Mtakatifu. The book of Isaiah 66. Tusome Isaiah mlango wa 66. Verses 1 to 2. Mstari wa kwanza hadi wa pili. Let us see the brokenness that the Holy Spirit will bring into your life. Hebu tuone venye Roho Mtakatifu atakuvunja wewe. Hallelujah. Hallelujah. And he says here. Anasema hapa. This is what the Lord says. Bwana anasema hivi. Heaven is my throne. Mbingu ni kiti changu cha enzi. And the earth is my footstool. Na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. And he says, where will my resting place be? Mtanijengea nyumba ya namna gani? Has not my hand made all these things? Mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote. And so they came into being, declares the Lord. Na sasa vitu hivi vyote vikapata kutokea. Look at the spiritual Cain in your life. Hebu angalia Cain ya kiroho katika maisha yako. Look at the spiritual Cain the Holy Spirit will bring into life. Hebu angalia miwa ya kiroho yenye Roho Mtakatifu atalete katika maisha yako. As we continue, it says, this is the one I esteem. Tukiendelea, Biblia inasema ya kwamba lakini mtu huyu ndiye nitakaye muangalia. He who is humble and contrite in spirit. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyo pondeka. And trembles at my word. Atetemekaye asikiapo neno langu. And if you continue, look at what he says down there. Na ukiendelea anasema hivi. Whoever sacrifices a bull is like one who kills a man. Biblia inasema yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu na anaendelea. He does not esteem those ones. I knew it. Whoever is humble in his heart. Yeyote mnyenyekevu mioyoni mwake. And contrite in spirit. Na pia ako na roho ambayo imevunjika. And yet he trembles at my word. Na anatetemeka asikiapo neno langu. Listen to me, precious Christians, and even the non-Christians, listen. Hebu munisikize wa Kristo na hata wale ambao sio wa Kristo. When the Holy Spirit will come into your life. Wakati Roho Mtakatifu anakuja katika maisha yako. To prepare you to be part of the latter church. Kukuandaa ili uwe sehemu ya kanisa la nyakati za mwisho. He will break you down. Atakuvunja. Break the pride. Atakuvunja kiburi. He will crush you. Atakuvunja. And the only way you will produce a fragrance. Na njia ya kipekee yenye itakufanya utoe manukato. Is when now he has caused you to tremble and be humble and contrite in spirit. Ni wakati sasa atakufanya utetemeke wakati unasikia neno lake. You tremble at the word of the Lord. Utatetemeka usikiapo neno la Mungu. And I want to take this to another level. Nataka nikuchukue katika kiwango kingine. I want you to know that Dakar in Hebrews. Nataka ujue ya kwamba neno Dakar katika lugha ya Kibrania. Crumble, like crumbled bread, small pieces. Inamaanisha kushaga. Or smitten, broken. Kushaga shaga, yani kushaga mkate, kama unaweza kuchukua mkate na kuvunja vunja. The Holy Spirit will cause you to be broken so you are in pieces. Roho Mtakatifu atakushaga ili uwe katika ile hali ya kuwa vipande vipande kwa ajili ya Bwana. And I also want to remind you of the woman with the alabaster. Nataka nikukumbushe yule mwanamke ambaye alikuwa na mafuta ya alabaster. You can read that from Mark chapter 4. Unaweza kusoma hiyo katika kitabu cha Mariko mlango wa 4. But listen to the woman with the alabaster of oil. Hebu sikia huyu mwanamke ambaye alikuwa na alabaster ya mafuta. Of perfume. Ya manukato. And I want to share with you something very important about that perfume. Nataka nishiriki na wewe kitu muhimu sana kuhusu manukato hiyo. So you can understand the design of the Lord.
Sasa ili uelewe njia ya Mungu. Why he wanted to bring the Holy Spirit into your life. Kwa nini anataka kuleta Roho Mtakatifu katika maisha yako. And why he wanted the brokenness in you to produce a fragrance to him. Na sababu ambaye anataka ile hali ya kuvunjika katika maisha yako ili umtolee manukato. I want you to know that this woman had collected this perfume for many years. Nataka ujue ya kwamba huyu mwanamke alikuwa amesanya mafuta hii kwa muda wa miaka nyingi. In the Middle East around Israel. Kule karibu na sehemu za Israeli. The merchants that bring this perfume usually came all the way from Lebanon. At times they went all the way from Kush, all this area, Yemen, and into Lebanon. They brought these perfumes and maybe once a year they passed, and it was very expensive. So you had to save some money over the year to buy a little bit, she built over the years. Kulikuwa na wafanyabiashara katika nyakati hizo ambao walikuwa wanaleta mafuta hii ya manukato. Walikuwa wanapita Yemen, Ethiopia hapo. And then they came to Lebanon, Israel. Na wafu wanazunguka pale Lebanon, alafu Israel. Maybe it was only once a year. Na pengine walikuwa wakikuja mara moja kwa mwaka. That they passed by. Mara moja tu kwa mwaka ndio wangepita pale. And it was so expensive, and you can imagine once a year she bought a little bit, many years she gathered all her savings. Ilikuwa ni mafuta ya gharama sana, na pengine aliweka fedha zake kwa miaka nyingi ili anunue mafuta hii. And you know, she kept it for her future husband. Aliweka mafuta hii kwa ajili ya bwana wake. The man she was going to marry. Bwana ambaye angemuoa. And she said on the day of her wedding she's going to break it right on the head of this man. Aliweka kwa sababu angevunja mafuta hiyo mbele ya huyo bwana ambaye angemuoa. And she saved it for all her life savings. Na aliweka mafuta hii katika maisha yake yote. And when she encountered Jesus. Na wakati alikutana na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. And you see that she brought the alabaster. Unaona akaleta alabaster. Of perfume, very expensive perfume. Alabaster ya manukato. And manukato ya gharama. She broke it right on his head. Akavunja kichwani. When she encountered the Lord Jesus. Wakati alikutana na Yesu. She broke it, and you see that the fragrance of perfume came out from there. The more she broke it, the more the fragrance came out. Alivunja kichwani pa Yesu, alivunja mafuta hiyo katika kichwa ya Yesu, na venye aliendelea kuvunja, hivyo ndivyo manukato ilizidi kunukia zaidi. That was very prophetic, very symbolic of what your life is supposed to be when you meet Christ. Ni neno la kiunabii, na tena ni mfano mzuri venye maisha yako inafaa iwe wakati unakutana na Yesu. You are supposed to be a perfect bride. Wewe unafaa uwe ni biarusi mkamilifu. And the more she broke it, the more fragrance came out. Na venye unaendelea kuvunjwa, hivyo ndivyo unanukia zaidi. She was breaking something that was so precious. People talked, a lot of people were very angry. Watu, too expensive. Watu walinungunika na kulalamika sana kwa sababu alivunja kitu cha dhamana zaidi zaidi. The Lord is asking that you break your life completely before him. Bwana anauliza wewe uvunje maisha yako mbele yake. The outcome will be a very powerful fragrance from your life. Ili matokeo iwe ni manukato kutoka katika maisha yako. So when the Holy Spirit will touch you. Sasa wakati Roho Mtakatifu atakuguza. He is surely going to break you down. Atakuvunja kweli. He is going to break the pride. Atavunja kiburi. I am telling you, he will break you down at times. You will be so broken. Utavunjika. You will lose some of those friends. You will be in a situation at times where you will wonder, how come since I received this Jesus, my life has become so broken. Na utawapoteza hata baadhi ya marafiki zako, na utashangaa kwamba kwa nini tangu nimpokee huyu Yesu maisha yangu imevunjika tu. And I want us to read one last scripture when we talk about calamus. Nataka tusome andiko moja hapa tukiendelea. So I want you to understand today. Nataka uelewe leo. And I want you to examine your life. Nataka uchunguze maisha yako. The reason the Lord has led me to teach this. Sababu ambacho Bwana amenifanya nifundishe hii. Is because we have not known what it means to be anointed of the Holy Spirit. Kwa sababu hatujejua kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu inamaanisha nini. When the Holy Spirit comes to anoint you. Wakati Roho Mtakatifu anakupaka mafuta. There is a purpose of God in that anointing. Kuna kisababu cha Mungu katika upako hiyo. We have seen what liquid mirror does in your life. Tumeona, spiritual mirror. Tunaona chenye hiyo mirror ya kiroho inafanya katika maisha yako. We have seen what cinnamon does. Tumeona chenye cinnamon pia inafanya katika maisha yako. And now we are seeing that the cane that he was told to include into the anointing oil will cause a brokenness in you.
Na sasa tunaona ya kwamba miwa ya kiroho ambayo aliambiwa ya kwamba aweke wakati alikuwa akiandaa upako huo itafanya maisha yako ivunjike kabisa. And I'm telling you, when you walk into the house of the Lord. Na ninakueleza ya kwamba unapoingia katika nyumba ya Bwana. And you remember how Christ was broken for you on that cross. Na ukumbuke venye Yesu alivunjika kwa ajili yako pale msalabani. It will not matter the price of the suit you are wearing. Haitajalisha umevaa shuti ya pesa ngapi. You will kneel down and lie on your stomach in that church. Utapiga magoti na ulale. You will be broken in that church. Utavunjika katika kanisa hilo. You will weep in that church. Utalia katika kanisa hilo. You will not fear, oh my wife is seeing me cry. Hautaogopa ya kwamba oh mke wangu ananiona nikilia. When the Holy Spirit comes and touches you. Wakati Roho Mtakatifu anakuguza. He brings spiritual calamus into your life. Analeta hizo kalamu za kiroho katika maisha yako. That causes a complete brokenness in you. Yenye inakuvunja kabisa. So you can be a mirror image of our Lord Jesus. Ili uwe umbo wa Yesu Kristo. Just like he was broken and crushed on the cross. Jinsi tu alivunjika na kushagwa pale msalabani. He showed you the way. Alikuonyesha njia. When he was broken and crushed on that cross. Wakati alivunjika pale msalabani. That is the only way he produced forth a fragrance into the throne room of the Father. Ndio wakati ya kipekee yenye alitoa manukato ambayo ilienda paka katika kiti cha enzi cha Baba. And the Father received it and said, now I atone their sins. Sasa Baba akapokea na akasema ya kwamba sasa ninawasamehe. That is the way the Lord showed you. Hiyo ndiyo njia yenye Bwana alikuonyesha. The only way your life can be a fragrance to the Father. Hiyo ndiyo njia ya kipekee yenye maisha yako inaweza kuwa manukato kwa Baba. For you to be broken and crushed in Christ Jesus. Ni wewe uvunjike na ushagwe ndani ya Yesu Kristo. 1 Corinthians chapter 4 somebody. Hebu tusome wa Korintho wa kwanza mlango wa 4. We're going to read verses 9 to 13. Tutasoma kuanzia mstari wa 9 hadi wa 13. So you see that the Holy Spirit ili tuone ya kwamba Roho Mtakatifu will bring brokenness. Atakuvunja. You will begin kneeling down in church. People ask, what is wrong with this man? Utaanza kupiga magoti kanisani hata kama umengara. Watu watauliza ya kwamba nini mbaya na huyu mtu. They will see you lying on your stomach and crying in church. Wataona ukilala chini mavumbini na ukilia kanisani. They will see you removing some of your best clothes and giving some people in the streets. Wataona ukitoa nguo zako za dhamana ukiwapatia machokoraa kule mtaani. He will cause a brokenness into your heart and life. Tavunja mioyo yako na hata maisha yako kwa jumla. You will see that, you know what, today I am not taking lunch, I'm fasting, but I'm taking the money I would have used for lunch, I'm giving a street woman, a woman with a baby in the street, or a child. Atakuvunja kiasi ya kwamba sasa utaamua ya kwamba leo sili lunch. Pesa hii ninampatia huyo mama ambaye yako pale mtaani na mtoto wake, ninamnunulia chakula cha mchana na mimi nitafunga. He will cause a brokenness in your life. Atavunja maisha yako. And that is the only way you can bring an aroma. Na hiyo ndio njia ya kipekee ya kutoa manukato. A fragrance to the Father. Manukato kwa Baba. In Christ Jesus. Ndani ya Yesu Kristo. I told you it's going to be deep. Nakwambia tutaenda kwa undani leo. Chapter 4, 1 Corinthians. Wa Korintho wa kwanza mlango wa 4. Verses 9 to 13. Mstari wa 9 hadi wa 13. And this is what the Lord says. Bwana anasema hivi. It seems to me that God has put us apostles on display at the end of the procession like men condemned to die in the arena. Biblia inasema maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia kwa malaika na wanadamu. We have been made a spectacle to the whole universe, to angels as well as to men. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia kwa malaika na wanadamu. We are fools for Christ, but you are so wise in Christ. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. We are weak, but you are strong. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. You are honored and we are dishonored. Ninyi mna utukufu lakini sisi hatupati heshima. To this very hour we go hungry and thirsty. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu. We are in rags. Tu uchi. We are brutally treated. Twapigwa ngumi. We are homeless. Tena hatuna makao. We work hard with our own hands. Kisha twatabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. When we are cursed we bless. Tukitukanwa twabariki. When we are persecuted we endure it. Tukiudhiwa twastahimili. When we are slandered, we answer kindly. Tukisingiziwa, tuasihi.
Up to this moment, we have become the scum of the earth, the refuse of the world. Tumefanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. That is what the Holy Spirit will bring into your life. Hiyo ndiyo chenye Roho Mtakatifu atalete katika maisha yako. That is what the spiritual can. Hiyo ndiyo chenye miwa ya kiroho. That's what the spiritual can. Hiyo ndiyo chenye miwa ya kiroho. Will bring into your life when the Holy Spirit touches you. Atalete katika maisha yako wakati Roho Mtakatifu atakuguza. Everybody will be cursing you at times. Kila mtu atakuwa akikulaani. Wakati they will speak against you. They will slander against you. Watanena mabaya kukuhusu, watakusengenya. They will formulate stories on you. Watatengeneza hadithi za kusajabisha. Like the whole world has turned against you. Itakuwa ni kama dunia mzima imekugeukia. And now especially the servants of the Lord. Na sasa hasa watumishi wa Mungu. And even the Christians that will choose holiness. Na hata Wakristo ambao watachagua utakatifu. Things will be happening. Now people will be turning against you. Watu watawageukia. But hang in there. Lakini ushikilie hapo. Don't quit. Usitoroke. Because that is the nature of the anointing of the Holy Spirit. Kwa sababu hiyo ndiyo utu wa upako wa Roho Mtakatifu. He's going to cause these things to happen into your life. Atafanya mambo haya yote yatendeke katika maisha yako. He's going to cause you to be rejected. Atakufanya wewe ukataliwe. But you should not stop and say, you know what, I'm not being sent of you anymore. Lakini hautakataa. Just continue going to the places he's sending you. Sasa wewe endelea tu kuenda penye Roho Mtakatifu anakutuma. Because that's one of the things he'll bring into your life. Kwa sababu hiyo ndiyo baadhi ya mambo ambayo Roho Mtakatifu atakuletea. Dunia nzima itakugeukia. Because you will be testifying against the evil, the kingdom of darkness. Kwa sababu utakuwa ukitoa ushuhuda kinyume cha ufalme wa giza. Will love you. Hakuna penye dunia itakupenda. Because the Holy Spirit, when he brings a brokenness into you. Wakati Roho Mtakatifu anakuvunja. And he has already purified you. Na tayari amekutakaza. And he has already caused you to be obedient to the word of the Lord. Na tayari amekufanya uwe mtiifu kwa neno la Mungu. You will not follow any other man. Hautamfuata mtu yeyote. You will continue following only the Lord. Utamfuata Bwana tu. And then you will testify against the evil on earth because you've been purified and made holy. Alafu utakuwa ukinena kinyume cha maovu ya ulimwengu kwa sababu utakuwa takatifu. Friends will write SMS against you. Marafiki zako watakugeukia, watakuandikia ujumbe mbaya. Kila mtu atakutoroka. But don't give up. Lakini usiwache. Because that's one of the things the Holy Spirit brings into your life. Kwa sababu hiyo ndiyo moja wapo ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu analeta kwenye maisha yako. We don't have time to go into this. Hatuna nafasi ya kuingia zaidi. Let us go into the curse here. Ebu tuingie katika ile kida. Let's go back to the book of Exodus 30. Ebu turudi katika kitabu cha Kutoka mlango wa 30. Verses 22. Mstari wa 22. Our first touch on the curse here. Nitaguza kwanza kida. Then the Lord said to Moses, kisha Bwana akasema na Musa, take the following fine spices, jitwalie manukato yaliyo bora, 500 shekels of liquid myrrh, manemane mbichi shekeli 500, half as much of cinnamon, nusu ya kiasi hicho, yani shekeli 250, 250 shekels worth of ken, na kane shekeli 250. Now listen to me somebody, nisikize mtu, 500 shekels of cassia, na kida shekeli 500. Let us look at what the Holy Spirit will bring into your life with this spiritual case here. Hebu tuangalie chenye Roho Mtakatifu atalete katika maisha yako na kida hii ya kiroho. Cassia is a plant. Kida ni tree. Kida ni mti. And the bark of that tree is aromatic, produces aroma. Na maganda ya mti huo inanukia. Many times it's used for medicinal purposes in the Middle East. Sehemu hizo mti huo unapatikana inatumika kama dawa. Which means it has a healing purpose in your life. Inamaanisha inaponya magonjwa katika maisha yako. Even when you have been bruised. Hata kama wewe umegandamizwa na kufungwa na kuingiwa na magonjwa. Even when you are sick. Hata kama wewe ni mgonjwa. The Holy Spirit can bring a healing, a restoring power into your life. Roho Mtakatifu atalete uponyaji, atalete urejesho katika maisha yako. You'll bring healing into your life. Atalete urejesho katika maisha yako. What a mighty, mighty, powerful Holy Spirit. Ni Roho Mtakatifu mkuu kiasi gani tunanena kuhusu. That he causes you to be broken. Ambaye anakufanya uvunjike. He causes you to be rejected. Anakufanya ukataliwe. He causes you to be purified. Anakufanya utakazwe. He causes you to stick to the word of the Lord, lose your friends. Anakufanya ushike neno la Mungu na hata upoteze marafiki. And now he also brings the healing into you. Alafu anasema ya kwamba pia anakuletea uponyaji. So when the Holy Spirit comes into your life. Sasa wakati Roho Mtakatifu anaingia katika maisha yako, spiritual case here into your life. Analeta hiyo kadi ya kiroho katika maisha yako. Let us look at the book of 1 Peter. Hebu tuangalie kitabu cha Petero wa kwanza. The spiritual case here. Kadi ya kiroho.
that the Holy Spirit will bring into your life. Roho Mtakatifu atalete katika maisha. 1 Peter chapter 5. Hebu tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero mlango wa 5. This is very critical. Hii ni jambo la maana sana. This is about your soul. Inahusisha nafsi yako. This is about you preparing for the rapture of the church. Hii ni kuhusu wewe kuandaliwa kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa. 1 Peter chapter 5. Petero wa kwanza mlango wa 5. Verse 6. Tusome mstari wa 6. And this is what he says. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. The Holy Spirit is very faithful. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Even if he causes these things to happen to you. Hata kama anafanya mambo haya yote yatendekee. When you have been anointed of the Holy Spirit. Kama umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. And separated from sin. Na umetengwa kutokana na dhambi. And purified. Na umetakaswa. And your life has become a fragrance to our Father in Christ Jesus. Na maisha yako imekuwa manukato kwa Baba ndani ya Yesu. Definitely the world will fight you. Hakika dunia itakupiga. Definitely the kingdom of darkness of this world will turn against you, almost want to kill you, by the way, for real. Hakika ufalme wa mapepo itakugeukia na hata itataka sana kukuua. Definitely even your friends will turn against you. Hata marafiki zako watakugeukia wewe. Definitely you will be crushed. Utavunjwa. You will wonder how come all my friends are going away. Utashangaa ni kwa nini. And turning into my enemies. Unashangaa ni kwa nini marafiki zangu wanageuka kuwa maadui. But listen to one thing here. Lakini sikiza jambo moja hapa. He has promised to bring you spiritual curse here. Amekuahidi ya kwamba atakuletea kida ya kiroho. And when he brings curse here that is spiritual into your life. Na wakati ambapo atakuletea kida hii ya kiroho. Spiritual curse here has a medicinal purpose, healing purpose in your life. Kane ya kiroho itakuponya. And so what he will do, he will heal you by lifting you up. Na atakuponya kwa kuinua juu. In due time then he will now lift you up. Kwa wakati wake sasa atakuinua. And that's why he says here that humble yourselves. Ndio maana anasema hapa ya kwamba basi nyenyekeeni. Just accept the insults. Kubali kukataliwa. Just accept the fight being fought. Ebu kubali tu mapigo. Accept the ridicule. Ebu kubali tu venye wanakudhihaki. Accept the names given to you. Kubali tu majina mabaya ambayo wanakupatia. Some people say look she's in a cult. Watu wengine watasema angalia yako katika kanisa ya uongo. Look, because she's putting on long skirts these days, you know. Kwa sababu anavaa nguo ndefu. She's dressing her kids with long dresses. Yeye anavalisha watoto wake nguo ndefu ndefu. She's always reading the Bible. Kila mara anasoma Biblia, anafunga. When she's going into prayer time, she covers her head because she says she's going into the holy ground. Ati akienda kuomba anafunika kichwa chake, ati anasema ya kwamba anaenda patakatifu. They will say you are in a cult. Watasema ya kwamba wewe uko katika dini ya uongo. They will call your names. Watakubandika majina. They will send SMSs against you to your friends networks. Watakutumia ujumbe fupi kutumia simu wa kikuu. To your friends slandering you. Watakuwa wakikusengenya. But he says, kini anasema, humble yourselves therefore. Basi nyenyekeeni. Under God's mighty hand. Chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. That he may lift you up in due time. Ili awakweze kwa wakati wake. And he say, cast all your anxieties upon him because he cares for you. Biblia inaendelea ikisema huku mukimtwika yeye fadhaha zenu zote. That is the healing anointing. Hiyo ni upako wa uponyaji. That comes from the Holy Spirit. Ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu. And I want you to know, Christians. Nataka mwelewe wa Kristo. That this is the genesis of the healing power that the Holy Spirit brings, even in the meetings you've seen we've gone to, when you see the cripples are healed, they're standing, the people are being delivered, which means over time, the Holy Spirit, when he comes down with even this healing anointing, the healing power, power of God that eventually will lift you and remove you from slavery, from pain, from being bound. This is the genesis, the beginning, the foundation. Hii ndio mwanzo msingi wa upako wa uponyaji ambao Roho Mtakatifu analeta hata katika mikutano zetu. Tumeona Roho Mtakatifu akiwaponya wagonjwa wakati anakuguza, anakuvunja, alafu tena anakuponya na anakuweka huru. And I want you to understand that quadad in Hebrew. Katika lugha ya Kiebrania quadad. Quadad is the synonymous with what cassia brings into your life when it's applied as a medicine. Quadad inamaanisha dawa yenye hiyo kana inaleta katika maisha yako. So what will happen is that quadad actually means to bend, to humble, will humble you. He will tranquilize you. Quadad inamaanisha kunyenyekeza. Atakunyenyekeza. He will tranquilize you, bend you, so you can bend, you know. To humble, so you can humble yourself. Atakuinamisha ili unyenyekee. And then he will lift you up. Alafu sasa yeye mwenyewe atakuinua. In due time.
kwa wakati wake, according to the will of the Lord, kulingana na mapenzi ya Mungu. Job chapter 4, kitabu cha Ayubu mlango wa 4, again in the same context, tukiendelea na mafunzo hayo. Job chapter 4 verse 9, Ayubu mlango wa 4 mstari wa 9. Hallelujah. At the breath of God they were destroyed, at the blast of his anger they perished. Biblia inasema kwa punzi za Mungu huangamia na kwa kuvuma kwa hasira zake humalizika. What a mighty God we serve. Look at that somebody. Ni Mungu mkuu kiasi gani tunamtumikia. At the breath of God they were destroyed. Biblia inasema kwa pumzi za Mungu huangamia. At the blast of his anger they perished. Kwa kuvuma kwa hasira zake humalizika. That is the same Lord that heals us. Huyo ndio Bwana ambaye anatuponya. Most important is Job 4:15 somebody. Hebu tuende katika mstari wa 15. Amen. Let us read that one. Tusome hiyo. Fear and trembling seized me, verse 14, and made all my bones shake. Biblia inasema hofu iliniangukia na kutetema iliyoitetemesha mifupa yangu yote. And a spirit glided past my face. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu. On my body I stood on the end. Na nywele za mwili wangu zilisimama. And then Job 41 verse 10. Tusome Ayubu mlango wa 41 mstari wa 10. Alafu sasa nitakuelekezea. And I want you to look at Job in his situation. Nataka uangalie hali ya Ayubu. That he was broken. Ayubu alinyenyekea akavunjika. He was broken. Alivunjika. Completely broken. Alivunjika kabisa. And I want you to know that in whatever situation the Holy Spirit will cause you to be in. Nataka nikueleze ya kwamba kila hali ambayo Roho Mtakatifu atakufanya uwe. There is deliverance. There is a healing coming at the end of the line. Hallelujah. Kuna ukombozi, kuna uponyaji ambao utatokea. Spiritual case here. Kane ya kiroho. That the Holy Spirit brings into your life. Yenye Roho Mtakatifu analeta katika maisha yako. Job 41 verse 10. Ayubu mlango 41 mstari wa 10 mtu. It says no one is fierce enough to rouse him. Who then is able to stand against me? Yule anasema hapana aliye mkali hata akathubutu kumuamsha. Bali ni nani awezaye kusimama mbele yangu mimi? Let me explain to the scriptures we read somebody. Wacha nikuelezee, nikufafanulie maandiko hayo mpendwa. When the Holy Spirit will come to you. Wakati Roho Mtakatifu atakukujia. When you receive the anointing of the Holy Spirit. Wakati utapokea upako wa Roho Mtakatifu. Forget about this thing you say I'm talking in tongues, I'm jumping in church and putting on miniskirts and all that. Forget about that. Sahau mambo ya kusema ya kwamba mimi nanena kwa ndimi ninaruka kanisani na kuvalia minisketi na hizo zote. Sahau hayo yote. I'm talking about when the Holy Spirit will anoint you and begin to prepare you for the latter church. Ninanena kuhusu wakati Roho Mtakatifu atakupaka mafuta na aanze kukuandaa kwa ajili ya kanisa lenye utukufu, kanisa za nyakati za mwisho. The Holy Spirit, Roho Mtakatifu, will cause you to choose only holiness. Atakufanya uchague utakatifu peke yake. And you'll become extremely unpopular to the world. Na wewe hautakuwa kawaida na wale ulimwengu. And it will look like everyone and everything has turned against you. Na itaonekana kana kwamba kila kitu na kila mtu amekugeukia. This is what happened even in Aaron's life. Hii ndio chini ilitendeka hata katika maisha ya Aruni. And later on you can see even when the rod were being put, the Lord tells Moses, they are all grumbling against Aaron. Tell all of them put their rods in there. Whoever has a rod that will sprout tomorrow, that is the one I have favored. Roshe, I have favored. My anointing has fallen on him, my favor. Tunaona wakinungunika, nungunika, kumuhusu. Let all the tribes of Israel put their rods there. Let their leaders put their rods. And then whoever I have his rod sprouted tomorrow. Na akasema ya kwamba kila kiongozi katika jamii ya wa Israeli waweke fimbo yao hapo. Na mwenye fimbo yake itamea kesho. Huyo ndiyo nimempa kibali. Huyo ndiyo nimempa kibali. So I want you to know that the Holy Spirit will bring you the favor of the Lord. Ninataka ujue ya kwamba Roho Mtakatifu atakupa kibali cha Bwana. But that will also bring a lot of hostilities from the world. Na hiyo pia italeta pingamizi kutoka because katika ulimwengu. You are going to be hardline and radical and you are going to follow only the Lord. Kwa sababu wewe utakuwa mkali na utafuata Bwana peke yake. You are going to be purified and you are going to be caused to follow only holiness. Utatakazwa na utafanywa ufuate utakatifu peke yake. And many people fight against you. Everything will turn against you. Watu wengi watakupiga, watu watakugeukia. And then he's saying very carefully here. Alafu anasema kwa umakini sana hapa. That because you testify against the kingdom of darkness. Ya kwamba kwa sababu wewe unanena kinyume cha ufalme wa giza. Everyone is standing against you. Everything is standing against you. Kila mtu na kila kitu inakugeukia. One of the things the anointing of the Lord does in your life. Baana ya mambo ambayo Roho Mtakatifu anatenda katika maisha yako. Is to cause the kingdom of darkness to now hunt you, try to finish you. Ni kufanya ufalme wa giza sasa ikupige. Remember during the 3 days of the Feast of the Tabernacle.
Ebu kumbuka siku tatu ya karama iliyokuwa pale katika hema. And the Lord Jesus went into hiding. Yesu Kristo akajificha. And his brothers were asking, someone who wants to be popular and famous like you, why should you hide here instead of going to the Feast of Tabernacle where there are many people? Ndugu zake wakamuuliza ya kwamba mtu ambaye anataka ajulikane kama wewe, kwa nini unajificha hapa? Kwa nini usiingie kule hemani na usherekee na wenzako? That is the Son of God. Huyo ni mwana wa Mungu. That is our Lord Jesus Christ. Huyo ni bwana wetu Yesu Kristo. And he told them, na akawaeleza, you go, you can go anytime. Nyinyi muende tu mungu. Go and feast. Kwendeni tu kule musherekee. But for me my time is not yet. Lakini kwangu mimi wakati wangu haujafika. Against the kingdom of darkness of this world. Sababu ninanena kinyume cha ufalme wa. And they are looking for me. Na wananitafuta. That is our Lord Jesus Christ. Huyo ni bwana wetu Yesu Kristo. The Son of God, he was hiding. Mwana wa Mungu alikuwa akijificha. They were looking for him to kill. Kwa sababu walikuwa wakimtafuta wamuue. When the anointing of the Holy Spirit will come upon you. Wakati Roho Mtakatifu atakupaka. The kingdom of darkness will try to kill you. Ufalme wa giza against you. Fight you. Ufalme wa giza itajaribu kukuua, kupigana na wewe na hata kukungangamiza kabisa. He brings healing to you. Lakini kumbuka atakuletea uponyaji. In due course. Katika wakati wake. He will lift you up. Atakuinua. And because you have obedience to the Holy Spirit. Kwa sababu umemtii Roho Mtakatifu. Obedience to the Father. Umemtii Baba. Now he will protect you. Sasa atakukinga. And nothing will touch you. Hakuna chenye kitakugusa. And that's why you see on the third day. Na hiyo ndio kwa sababu unaona siku ya tatu. Our Lord Jesus came out of the hiding. Bwana wetu Yesu Kristo akatoka mafichoni. And he went to the Feast of the Tabernacle. Na kaenda kuungana kukule nao kwa sherehe. And remember what he told them. Na hebu kumbuka aliwaambia nini hapo. I am the bread of life. Mimi ndiye mkate wa uzima. Whoever wants eternal life has to eat my flesh. Yeyote ambaye anataka uzima wa milele lazima akule. My blood is the real drink. Damu yangu ni kinywaji cha kipekee. Whoever is thirsty must drink of my blood. Yeyote ambaye ana kiu lazima akunywe damu yangu. So even our Lord Jesus. Hata bwana wetu Yesu Kristo. The anointing of the Holy Spirit. Upako wa Roho Mtakatifu caused him to be hated, caused him to be fought. Ilimfanya apigwe na achukiwe. Because he was testifying against the kingdom of darkness in this world. Kwa sababu alikuwa akinena kinyume cha ufalme wa giza. So even as a Christian, hata kama wewe mkristo, when the anointing of the Holy Spirit will touch you, wakati upako wa Roho Mtakatifu itakugusa, you see that there's a lot of hostility around your friends are turning against you. Utaona ya kwamba kuna kukataliwa, kuna uadui kwingi sana, marafiki zako wanakugeukia. But I'm saying here in the book of Job. Na Biblia inasema hapa katika kitabu cha Ayubu. What we've just read right now. Chenye tumesoma tu saa hizi. In other words it says if God be for you who can be against you. Kwa maneno mengine Mungu anasema ya kwamba kama Mungu wako upande wako ni nani anaweza kuwa kinyume nawe. In 1 Peter we saw that just be humble, just endure because he will come in due time and lift you up. Na katika Petero wa kwanza tuliona tu ya kwamba nyenyekea, tunyenyekea kwa sababu atakuja kwa wakati wake na atakuinua. That is the healing anointing that the Holy Spirit will bring with himself. Hiyo ni upako wa uponyaji yenye Roho Mtakatifu atakuja naye katika maisha yako. The book of Exodus we are finishing now. Tusome kitabu cha Kutoka, tunamalizia wapendwa wasikizaji. The book of Exodus chapter 30. Kitabu cha Kutoka mlango wa 30. And ask yourself today. Hebu jiulize leo. Are you anointed of the Holy Spirit? Umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu na namna gani? Oh, many people like me. Oh, watu wengi wananipenda. Many people like me so much. Watu wengi wananipenda sana. Everybody is my friend. Kila mtu ni rafiki yangu. Businessmen are my friends. Fanya biashara ni marafiki zangu. My friends. Wanafunzi. Everybody wherever I go, everybody is my friend. I'm anointed of the Holy Spirit. Mimi nimepakwa mafuta kwa sababu kila mtu amenipenda. Something is wrong. Lazima kuwe na kitu kibaya. Now I want you to examine yourself. Nataka ujichunguze. This is what the anointing of the Holy Spirit will bring with you. Hii ndio chenye Roho Mtakatifu atakuletea. You are going to testify against sin and evil. Utanena kinyume cha dhambi na uovu. So that's why if you say you've been anointed of the Holy Spirit. Hii ndio kwa sababu ukisema ya kwamba umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Everybody loves you. Ila mtu anakupenda. Your children love you. Watoto wako wanakupenda. Your wife loves you. Your husband loves you. The shopkeeper. Wafanyi biashara. Washirika. Mchungaji. Kila mtu. In the church loves you. The elders in the church love you. Wazee wa kanisa wanakupenda. Something is wrong. Lazima kuwe na kitu kibaya. Nataka uwe makini. Whose anointing are you carrying? Wewe umebeba upako wa nani? Only two anointings, remember. Kuna upako mbili. The anointing of our Lord Jesus. Kuna upako wa Bwana wetu Yesu Kristo. And the other one. Na hiyo ingine ya pepo. Again I'm reading Exodus 30, we are finishing now. Tusome Kutoka mlango wa 30. Again we are repeating from verse 22. Tunarudia mstari wa 22. Then the Lord said to Moses. Kisha Bwana akasema na Musa. Take the following fine spices, roshe. Fine spices,
500 shekels worth of liquid myrrh, half as much, which is 250 shekels of fragrant cinnamon, and 250 shekels of fragrant cane, calamus, 500 shekels worth of cassia, all according to the sanctuary shekel, and a hin of olive oil. Biblia inasema ya kwamba jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500 na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiazi hicho, yaani shekeli 250, na kane shekeli 250, na kida shekeli 500 kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Now listen to me, precious people. Nisikize watu wa dhamana. This is very, very important today. Ni jambo la maana sana leo. Now we have come to the fifth component. Sasa tumefika katika kitu cha tano yenye ilitumika kwa kutengeneza upako. The hin of olive oil. Tunapata hapa mafuta ya zeituni. So you see that the Lord is talking to Moses. Tunaona ya kwamba Bwana ananena na Musa. The Lord is telling Moses the five things to combine together and use it to touch Aaron, so the anointing, the favor, anointing of the Lord means the favor. So the favor of the Lord may fall on Aaron, like you Christians want to be favored so you can be prepared for the latter church. Mungu aliambia Musa atumie vitu hivyo kutengeneza upako ili Musa mpake Aaron mafuta, alafu mafuta hiyo impatie Aaron kibali. Upako wa Mungu inamaanisha kibali. And so now we have reached the anointing oil, the olive oil. Sasa tumefika katika ile mafuta ya zeituni. The olive oil that was supposed to be combined with the other four to make the anointing oil. Mafuta ya zeituni ambayo ingefaa iunganishwe na vitu hivyo vingine nne ili itengeneze mafuta ya upako. I want you to know that when the anointing of the Holy Spirit comes to you, nataka ujue ya kwamba wakati upako wa Roho Mtakatifu inakukujia, he brings with himself the anointing oil. Anakuletea mafuta ya upako. That you see was running eventually now through the beard of Aaron all the way down. Ambayo ilikuwa ikitiririka katika ndevu ya Aaron, ikitiririka paka katika vazi lake. I wanted to know that the olive tree is a tree that grows around Israel and many places also, but around Israel. Nataka ujue ya kwamba mti wa zeituni inamea kule Israel na hata sehemu nyingine. And if you go to Israel, that is about the southern part of Israel, the Negev desert. Around the desert is where it grows. Inamea kule kusini, Israeli kusini, kule nyikani. And it can withstand a lot of drought. Na inaweza kukua bila kukauka, inaweza kuistahimili kiangazi. Usually the olive is harvested around November. Huwa inavunwa mwezi wa 11. And I want to know something very special about this olive tree, the olive plant. Nataka ni kuonyeshe kitu cha muhimu kuhusu zeituni. When all the other plants will die during the drought, wakati wa kiangazi mimea zingine zote zitakufa. This plant will always withstand drought, extreme drought. Mti huu wa zeituni kila mara itastahimili ukame. And when you pick the fruit, the olive now is picked. Wakati sasa unavuna matunda hiyo, it ripens very slow. Inaiva pole pole, haivi haraka. And then when you want to now use it, na wakati sasa unataka kuitumia, you have to crush the olive between grooves of rough stone. You have to grind it and crush it. Lazima uishage katikati ya mawe. And the more you crush it, you realize that the more it's crushed around Israel there, well, the more they crush it, the more now it begins to exude out some oil. Now you see, sasa, the more you crush it, the more oil that begins to pass out through a sieve now. Sasa they put some stones there that passes through now the olive. You see now the oil flowing between now the stone. After you crush it now, sieving it out and flowing into the container collecting it. Sasa venye unaendelea kuishaga na venye inaendelea kushagika, hivyo ndivyo inaendelea kutoa mafuta. Unaona sasa mafuta inatoka, inatiririka, inaingia. Pressing the pulp. Na sasa unaendelea kuifinya. And the more you press, the more you are now releasing the oil. Sasa venye unazidi kuifinya, hivyo ndivyo unaendelea kuachilia mafuta. And then you give it some time. Alafu, it's normally collected and given some time to settle down, so the heavy particles will go down. Sasa baada ya mafuta hayo kuwekwa mpahali, inapewa muda alafu iweze kuchuchuka ili uzito wake uende chini. I want you to know, nataka ujue, that the olive oil in the anointing oil, nataka ujue ya kwamba mafuta ya zeituni katika mafuta ya upako represents trial. Inamaanisha majaribu. Represents withstanding trial. Inamaanisha kustahimili majaribu. Withstanding temptation. Kustahimili majaribu. That's why you see when the anointing of the Holy Spirit came and touched our Lord after he was baptized. Ndio maana unaona upako wa Roho Mtakatifu ilikuja ikamuguza Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ubatizo wake.
The Holy Spirit took him right straight into the wilderness for 40 days of fasting trial. Tunaona Roho Mtakatifu alimpeleka kule katika mlima wa majaribu ili ajaribiwe kwa. He went through hunger and everything that comes with trial. Alipitia njaa kila kitu ilikuwa ni majaribu. The book of Matthew chapter 4 verses 1 to 2. Tusome Mathayo mlango wa 4 mstari wa 1 hadi wa 2. I told you this is going to be deep. Nilikwambia tutaingia ndani. Look at what the Holy Spirit will bring into your life. Hebu angalia chenye Roho Mtakatifu atakuletea katika maisha yako. Then the Lord was led by the Spirit into the desert for to be tempted by the tempter. Kisha Yesu alipandishwa na Roho mnyikani ili ajaribiwe na ibilisi. When the anointing of the Holy Spirit will come into your life as a Christian. Wakati upako wa Roho Mtakatifu itakukujia kama Mkristo. He will lead you straight into temptation. Atakuongoza moja kwa moja mpaka katika majaribu. And that is what the olive oil does within the anointing oil. Na hiyo ndiyo chenye mafuta ya zaituni inafanya ndani ya mafuta ya upako. He takes you right straight into temptation. Inakupeleka moja kwa moja mpaka katika majaribu. And trials. Na majaribu mengi. So he can begin to purify and cut out the flesh from you. Ili akutakaze na atoe umwili ndani yako. And he will lead you into ways that will be able to overcome the tempter, the devil. Na atakuongoza katika njia ambazo zitakufanya ushinde shetani. Then the Lord was led by the Spirit into the desert to be tempted by the devil. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na ibilisi. Verse 2, after fasting for 40 days and 40 nights. Mstari wa pili akafunga siku 40 mchana na usiku. He was hungry. Mwisho akaona njaa. The Holy Spirit will always lead you to fasting somebody. Roho Mtakatifu atakuongoza kwa katika ile hali ya kufunga mtu. I am anointed of the Holy Spirit. Nimepakwa na Roho Mtakatifu. I am dancing, I'm talking in tongues. Ninanena kwa ndimi dancing in the church. Ninanena kwa ndimi na katika na kucheza cheza. And I don't know anything called fasting. Na sijui kitu ambacho kinaitwa kufunga. Something is wrong with that anointing. Kuna kitu kibaya na upako hiyo. I want you to use these components to re-examine yourself. This is what Paul calls, in the latter days there will be the coming of the perfectioning of the sainthood, the perfection of the saints before Christ comes. Nataka wewe ujichunguze. Hii ndio chenye Paulo alisema ya kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwa na ukamilifu ya wateule. That's why the Holy Spirit is leading me to teach this to you. Hiyo ndio kwa sababu Roho Mtakatifu ananiongoza ili nikufundishe hili. There's no more political talking about the Holy Spirit. Hakuna maneno ya kisiasa kumhusu Roho Mtakatifu. Oh, you know me, I'm Holy Ghost. Useme ya kwamba oh mimi nimejazwa na Roho Mtakatifu. When they come to the church, someone begins talking and she also da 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 raba raba raba, they begin to do that, that's blasphemy. Yeah, let's get out of there. Wakiingia kanisani akiona mtu anatwanga ndimi kona hii naye yeye pia anatwanga kona hiyo. When the Holy Spirit will anoint you, he brings a different character in you. He changes your identity, in other words. The things, the characters I've been reading to you, that each of these components bring, they change your identity. Wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, anakuja na kubadilisha kitambulisho chako. Otherwise, if you come from the world and you come into the church and your identity has not changed, you have not received the Holy Spirit. Kama umetoka ulimwenguni ukaingia kanisani na kitambulisho chako hakijabadilishwa, wewe hujempokea Roho Mtakatifu. Now look at the olive oil. Hebu angalia mafuta ya zaituni. Representing withstanding trial. Ambayo inawakilisha kustahimili majaribu. That means when the anointing of the Holy Spirit touches you, you can withstand trial. You can begin going into fasting. You can stay in the drought like it survives during drought in dry places where nobody can stand. You can stand. Inamaanisha wakati Roho Mtakatifu anakuja ndani yako unaanza kustahimili majaribu venye Yesu alikuwa kule nyikani. The more you are crushed, the more of that oil will come out of you. Venye unaendelea kushagwa na kuvunjwa mafuta itakutoka kwa wingi. And he says he leads you straight into fasting like he did our Lord. Alafu anasema ya kwamba anakuongoza katika ile hali ya kufunga venye alimfanyia Yesu. Hebu jiulize kama Mkristo. If surely I have received the Holy Spirit. Kama kweli nimempokea Roho Mtakatifu. Am I praying and fasting? Kweli mimi naomba na kufunga? Am I being tested? Mimi najaribiwa ama sijaribiwa? Ninapitia majaribu au na faith can only be built through trial and temptation. Kumbuka imani yako inaweza tu kujengwa kupitia majaribu. Oh, I am so wonderful. I got big money. I built a church. Everything is perfect. All the washirika love me. All the elders love me. Everything is smooth. Something is wrong. Ati oh, mimi nilipata pesa zote, nikajenga kanisa, washirika niko nao wengi, wananipenda, wazee wa kanisa, lazima kuwe na kitu kibaya. Let's take it to the next level here. Hebu tuichukue katika kiwango kingine hapa. Look at what he says in verse 3. Hebu tuangalie mstari wa 3. Then the tempter came to him and said, if you are son of God, tell these stones to become bread. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Jesus answered, "It is written, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Alafu Yesu naye anamjibu hapa katika mstari wa 4 ya kwamba naye akajibu akasema, "Imeandikwa mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu." And he said, verse 5, "Then the devil took him to the holy city and had him stand at the highest point of the temple. If you are the Son of God," he said, "throw yourself down, for it is written, he will command his angels concerning you, hallelujah, lift you up in their hands so that you will not strike your foot against any stone." Mstari wa 5 Biblia inasema, "Kisha Ibilishi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua usije ukajikua mguu wako katika jiwe." Verse 7, "Jesus answered him, it is written, do not put the Lord your God to the test." Mstari wa 7 Biblia inasema Yesu akamwambia, "Tena imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako." Again the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. Alafu tena tunaona hapa, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Verse 9 he said, "All this I will give you," he said, "if you will bow down and worship me." Mstari wa 9 akamwambia, "Haya yote nitakupa ukianguka na unisujudie." And Jesus said to him, "Away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him alone." Ndipo Yesu alipomwambia, "Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako au muabudu yeye peke yake." Then the devil left him and the angels came and attended to him. Kisha Ibilishi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Listen to me, precious people. Msikize watu wa dhamana. I want you to understand that when the anointing of the Holy Spirit will come into your life. Nataka ujue ya kwamba wakati upako wa Roho Mtakatifu itakuja katika maisha yako, you will completely depend on the word of God to defend you. Wewe utategemea neno la Mungu ili ikulinde. You will refuse the gospel of prosperity. Utakataa injili ya ufanisi. You see, the enemy, the devil, was showing him the gospel of prosperity, the cities, the kingdoms, and the splendor, the big cars and homes. Unaona, Shetani alikuwa anamuonyesha injili ya ufanisi, alikuwa anamuonyesha miji, gari kubwa kubwa, manyumba, nini. He refused it. Alikataa. He said no. Akasema hapana. You shall worship only the Lord your God. You cannot bow down to Pajeros, Mitsubishis. You cannot bow down to big homes, Siji Bahasha, Beba Bahasha. You will not bow down to those things if the true anointing of the Lord will touch you. Kama ukweli umepakwa mafuta na Bwana, hauwezi kuinamia Pajero, manyumba kubwa kubwa, kuwapa mbegu na kuambia watu wainue pesa juu mwabudu Mungu. Bank account. Na kuwa na akaunti kubwa kubwa, nono. I am telling you, your ways will be the ways of the Lord Jesus. Na kuambia njia zako zitakuwa ni njia ya Yesu. He rejected and said, you shall not bow down these things. You will bow down and worship the Lord your God. Alikataa na akasema, siwezi kuinamia vitu hivi. Imeandikwa ya kwamba utamuinamia Mungu peke yake na umtumikie. And at times you may not have much, you may just have some forms in that church. Pengine hautakuwa na vitu vingi, labda uko tu na benches fulani hapo kanisani. Even in that home you may not have much. Na pengine hata hapo nyumbani labda hauna. You may just live average. Pengine wewe unaishi tu katika maisha kiasi. But I'm telling you, the anointing of the Lord will be with you. Lakini nakwambia upako wa Mungu utakuwa nawe. And that will be one of the features that the anointing of the Lord is with you. Na hiyo itakuwa ni baadhi ya vitu ambavyo vitadhihirika. That is the true anointing of the Lord. Hiyo ndio upako wa kweli. When you have chosen the Lord and rejected the things of the earth. Wakati umemchagua Bwana na ukakataa vitu vya ulimwengu. Rejecting and you have refused to bow down to those things. Umekataa kuinamia vitu hivyo. And you see what happens at the end. Na unaona chenye inatendeka mwishoni. The enemy flee, the devil ran away. Shetani akatoroka. And then the angel of the Lord came and ministered the Lord. Alafu malaika wa Bwana wakaja wakamtumikia. And then the healing power of the Holy Spirit. Alafu uponyaji wa Roho Mtakatifu. Finally came to the Lord. Ikamkujia Bwana. That is the healing that the Holy Spirit brings with him. Hiyo ndio uponyaji yenye Roho Mtakatifu analeta. Came and ministered to him, heals him. Akamponya. And I want to finish with one thing here today. Nataka nimalizie kitu kimoja hapa leo. Again we go back to Exodus chapter 30. Tunarudi katika kitabu cha Kutoka mlango wa 30. We are finishing now. Tunamaliza saizi. And now we are going down. Sasa tunatilemuka chini. Verse 25. Tuende mstari wa 25. He said, make these into a sacred anointing oil, a fragrant blend, the work of a perfumer. It will be the sacred anointing oil. Verse 25. Mstari wa 25, Biblia inasema, nawe utafanya
mafuta ya kutiwa matakatifu maramu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi ya mtengezaji manukato yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Verse 26, then use it to anoint the tent of the meeting, the ark of the testimony, the table of and all the articles, the lampstand and its accessories, and the altar of incense, and the altar of burnt offering, and all the utensils and the basins with its stand. You shall consecrate them so they will be most holy, and whatever touches them will be holy. Biblia inasema nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo na hilo sanduku la ushuhuda na hiyo meza na vyombo vyake vyote na kinara cha taa na vyombo vyake na madhabahu ya kufukizia uvumba na madhabahu ya kuteketezea sadaka pamoja na vyombo vyake vyote na birika na tako lake. Nawe utavitakaza vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Verse 30 says, I anoint Aaron and his sons and consecrate them so they may serve me as priests. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakaza ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Say to the Israelites, this is to be my sacred anointing oil for generations to come. Hallelujah. Mstari wa 31 Biblia inasema nawe utanena na wana wa Israeli na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Do not pour it on men's bodies or do not make any oil with the same formula. Hallelujah. Biblia inasema hayata miminwa katika kiwiliwili cha binadamu wala msifanye mengine mfano wa haya kama yalivyoungwa. It is sacred and you are to consider it sacred. Whoever makes a perfume like it or whoever puts on anyone other than a priest must be cut off from his people, which means you cannot have a counterfeit anointing. Ni mtakatifu na kwenu ninyi atakuwa mtakatifu. Mtu awaye yote atakaye changanya mafuta mfano wa haya au mtu awaye yote atakaye tia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake. Now listen to me, precious sasa, people. Munisikize. He says get them and mix them in a specific way as a perfumer. Anasema uvichukue na uvichanganye katika ile njia ya ukamilifu kama manukato. And use the anointing oil now to anoint Aaron. Sasa utumie mafuta hiyo ya upako kumpaka Aaron. So he can come into my presence before me and minister to me. Ili akuje katika uwepo wangu na anitumikie. And you see very clearly says you cannot make another formula like this. Na anasema ya kwamba hauwezi kufanya mfano mwingine kama huu. I want you Christians to understand one thing. Nataka muelewe kitu kimoja wa Kristo. Each one of you has a specific anointing from our Lord Jesus Christ, from the Father through Jesus. Kila mmoja wenu ako na upako wa kipekee kutoka kwa Baba. You cannot Yesu. Borrow and copy anointing from each other. Hawezi kuchukua mfano wa upako wa mtu. That I see the way the Holy Spirit is using this one, do this, I want all, I start imitating this also. Ya kwamba ninaona Roho Mtakatifu anatumia huyu hivi hivi na mimi pia ninajaribu kufanya vinyana fanya. And you cannot even get any satanic anointings and use them in place of the Holy Spirit. Na he says, I'll cut you off for generations to come. I'll pia, cut you off with these people. Awezi kuenda kuchukua from under the sea, uchukua, from where, upako, with doctors. Upako ya kishetani kwa waganga, kule chini ya bahari, ili mchanganye na hii. The anointing for people to touch them, they fall. Ati upako wa pesa, upako ya kuguza watu, ati watu waanguke. You cannot, each one is given a specific anointing out of the billions of people on earth. If all of them were to receive the Lord today and receive the Holy Spirit of the Lord, each one would have a very specific anointing. Kila mmoja ako na upako wa kipekee. Mungu wetu ana mipaka. You cannot make a counterfeit anointing. Hauwezi kuwa na upako wa bandia. You cannot have a general anointing. I'm going to shop anointing. You cannot shop anointing. Hawezi kununua upako. Anointing comes from our Lord in heaven through Christ Jesus. Upako inatoka kwa Bwana wetu mbinguni kupitia Yesu. Speak well to somebody so I receive an anointing. He can anoint me, I receive an anointing in that. Siwezi kunena mazuri kwa mtu ili anipate. He can only pray for you if he has favor with the Lord, so the Lord will be able to give you your anointing from the Lord. Yours from the Lord. Atakuombea tu ili Mungu akuwezeshe akupe upako wako. The favor of the Lord, the Lord will listen to his prayers and then the Lord will anoint you with your specific anointing. Kama yeye amepata kibali kutoka kwa Mungu,
atakuombea na Mungu atakupa kibali chake. You cannot imitate anointing. Hawezi kuchukua mfano wa upako wa mwingine. Cut him off with this thing. Anasema ya kwamba nitakukata, nitakutoa. There is only one formula. Kuna njia moja tu. And it's a sacred formula. Na ni njia ya kiungu. And when the anointing of the Holy Spirit comes to you as a Christian, na wakati upako wa Roho Mtakatifu anakukujia kama Mkristo, you cannot say I want to live like my brother so and so because he's also received the Holy Spirit. Hauwezi kusema nataka kuishi kama ndugu yangu fulani fulani kwa sababu hata yeye amepokea Roho Mtakatifu. One of you is very unique before our Father. He created you so unique to himself. Kila mmoja wenu ni mtu wa kipekee mbele za Baba. 5 and 6 billion people on earth. Each one, there's no single person the same as the other. Kati ya watu mamilioni na mabilioni, there's no person similar to the other. Hakuna mtu ambaye anafanana na mwingine. And so when you receive the anointing from the Lord, na sasa unapopata upako kutoka kwa Bwana, he brings you a specific anointing. Anakuletea upako wa kipekee pia. So surely this teaches us to focus on the Lord. Sasa mafundisho haya yanasema tuongoze katika Bwana. But you can go to somebody to pray for if he's favored of the Lord. Unaweza kumwendea mtu wa kuombe kama amepewa kibali na Mungu. You see that Moses is being used here of the Lord to bring the anointing into the life of Aaron. Unaona Musa anatumiwa na Bwana ili ampake Aaron mafuta. But let us make sure that we understand that the anointing of the Holy Spirit, na hebu tuelewe ya kwamba upako wa Roho Mtakatifu, will change your character. Itabadilisha tabia zako. And so I want you today as Christians, sasa nataka nyinyi leo kama Wakristo, re-examine your life today. Mkichunguze leo. If surely you've been anointed of the Holy Spirit, kama kweli umepakwa na Roho Mtakatifu, are you living according to the things I've talked about? Unaishi kulingana na vitu ambavyo nimeongea? Umevunjika mbele za Bwana? Wewe roho yako ni kisasa? Wewe ni mnyenyekevu? Wewe unatetemeka kwa neno lake? May the Lord help you. Bwana akusaidie. We are going to look at the levels of anointing. Tutaona kuhusu viwango vya upako. As we move into the next level. Tukiingia katika kiwango kingine. So may the Lord bless you. Mungu akubariki. Sing it over the body of Christ.